Yadhuli kumba miviriga mirongo edhatu na kenda ya Mbeere ni mekirandu Embu Senator Lenny Kivuti kwa gangavano wa Kairu wa kaunti ya Embu. Kuvitu kirasiyama ni wakia makiango mekire kiombeto ni yadhuli kumba Mbeere Eston Nyaga. Mivirigeno ni ya ugayo ivuvu wa senetoyo kumatunga tatangava na kuambiri ya tamu yokite ya siyasa. Sisi wa Mbeere wote tuko nyuma yake. Tunamuunga mkono kwa mambo yao yanataka ya kuwa gavana wetu mwaka unjao. Ama sivyo, basi hata mimi nataka muinue mkono nione. Bwana Kivuti, unaona hawa wase wote wa ngome wako nyuma yako na sisi tuko sawa. Wakagesi kausi ama ni wakia makia nyangi kuma Embu na kenu wagithia kiene atetiale mambiririti siasa siya ukavira na siya rumena ili augete itina umidhio. Wakati tuliongea mahali kuna watu wengine na huko waliaza kuropokwa. Sisi tunataka maendeleo, hatutaki mambo ya uchozezi. Sisi tunataka kaunti moja ya Embu na tunataka kila mtu ambaye atakuwa akiitisha kura, iwe ni ya governor, iwe ni ya senator, iwe ni nini ya nini, awe ni mtu ambaye amekomaa kama Senator Lenny Kivuti. Risa ndimbogonu ongerera tende nguvene magukoro na musemani kuulea Embu ni kukurathima Senator Kivuti togwa nyanyao Mbeere meka. Wakati tulikuwa huko Kanyuambora nyumbani kuareni, tulikuwa watu wachache sana. Leo tuko 82 katika mkutano huu. Na tumesema next week tutamuita mkutano kule Embu tukiwa watu wanakamati 1512 tudhihirishe jambo lile lile tukiwa upande ule mwingine. Mwanali wake Senator Lenny Kivuti wetikira kirathimo kuma kuri mivirigeyo 39 iriera linarugamiriri makiria mangiri 2 na marasemanitie kwa muvea town ile ya Siakago. Kama mmekuja hapa 39 clans na mnataka mimi niwafanyie kazi, mimi na hapa ya kwamba nitawafanyia kazi hiyo ya governor. Ewe Mungu nisaidie. Na hapa ya kwamba nitajaribu kwa vyovyote kuunganiza watu wa Embu County wakiwa ngome, wakiwa nyangi ndiereri, wakiwa akina mama, wakiwa vijana, wakiwa watu wa kanisa zote. Ewe Mungu nisaidie. Mama mekikasiumia nini vuvu wakikundi kimo kia dhuli kuga dhuli asio ni kutumerwa maratumerwa ni senetoyo na kuringiriduwa mamuradhi mekuvora na geteki ukia ungavana mwaka wangiri gire kumina muguanja. Vanduli va Meru TV ni rekaunti ya Embu ni embeta kwa DN Makenge. Kutoka chairman, treasurer na secretary na vio others.